Ino nio njohi itari njitikirie iria irahithuririo ni maabithaa ya borithi kuria makiria ma mitungi 60 iranyitikanire ithikitwo mugunda-ini kwa mundu hindi ya birigiceni ino. Maabithaa aya matongoretio ni Patrick Omuse uria ni munini wa county commissioner wa Nakuru augite mwene njohi ino akoretwo agithara makiuga ni megutigirira urugi wa njohi mwene uyu ni wahuka kaimana. Sisi kama serikali hatutachoka, tutaendelea kumwaga pombe na kuharibu, na mwenye atapatikana tutachukulia hatua kali. No na gukiri uguo maabithaa aya maugite ni makugatha kamba hari kuhurana na urugi na wendia wa njohi ta ici. Sikia leo ni kumwaga pombe, na hii kazi tutaendelea nayo, hatutachoka. Watu wameanza kuchange tactics, naona wanaanza kutengeneza pombe in a secured compound. Tunashukuru wananchi ambao wanaendelea kutupatia information. Sisi pamoja na chiefs, pamoja na APs ambao tuko nao hapa, it's a teamwork ambayo tunafanya pamoja nao kazi, na tutaendelea kumwaga pombe. Ukinyaniria na riu ekuirwo eri ni marikitie guikio ngono magikuruhanio no urugi wa njohi ino kuria matanyitwo gwakinywo igoti-ini muthenya wa Jumatatu kiumia twerekeire. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Maina wa Mwangi.